you want to be called lobby. Really? Alizaliwa hapa.
Nairobi. Nakakuwa hapa Nairobi. Na mimi nilitoka kule mbali. Nitakuja. Nilitoka Kongo jamani kuja kutafuta BBK. Oh yeah, that time ilikuwa. Sisi ni wa best. We, you must be. Nilikuja wakati ilikuwa Zaire. Nikafika hapo. Nafikiri ulikuwa 1977. I was not even a thought. Yeah. That's when we started a new generation. Wow. Ya wa Kenya. Wow. From music. Wow. Yeah. So nikakuta nikapata mshana. Alikuwa na shati. Na mimi nilikuwa kijana. Oh no. Mbona kidanga? Jina hapo mzee hivi. Yes. Alafu nikampenda na tukaoana. Kifanyaje? Nikamtoa hapa Kenya nikaenda Marekani. Ah, kwa mimi tunaishi Marekani. Kweli? San Diego, California. Wow. Yes. Napenda Kenya, that's why nilienda kuishi California. Si California hapa, lakini ile ya real. But California. Yes. Sasa kuna watu wengi. Asante. Yeah, that's why nasikia kwa nyumbani. Asante. Unakuita nani kwa sasa? Mimi naitwa Madjo Abdalla. Wakati nilikuja basi nilikuwa na bei inaitwa Likinua, Samba Mapangala, atukatoa mavibao mengi sana. Hatangu ile nafikiri mjana wako hapa, walikuwa wapi. Lakini wa mama wa baba, wakisikia niko hapa watafurahi sana. Wow. Sasa kwa vile uko kwa, yani television inasema. Yes. Ungependa kwa vile nini? Kama msanii. Nataka kuambia kwa muziki iko mzuri lakini ngumu. Ngumu lakini lazima uwe patient. Kwa sababu you never know. Kama hivi sasa naona ma DJs, wakati eti mpaka hakuna ma DJ kama sasa. Naona vijana bana, naumisha hizo kitu. So ilibaga tu mnaenda kwa baba, bendi inacheza, mapumzika, vijana wako marekodi. But ilikuwa na bado ile mambo ya tena. Futa na rapa, anafanya kuru, anafanya something different. Lakini right now, ongera. So you're doing so much better. I like it. Kama nasemaje, ile mvua ikionyesha, ikionyesha before inyesha. Tenda onesha watoto wangu states. Ikimeko, ikimeko.